tuombe wanasiasa ndio inji ipone. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo ni pamoja na mimi baba askofu, kwa sababu najua nilikuwa nimejipanga kwenda nyumbani, lakini hii kitu inaitwa BBI imeanza kuniweka pepo ingine ya tano fresh. Na sikukuwa nayo. Nilikuwa nimepanga kabisa vile nitaenda nyumbani na kwenda kufanya kazi zingine. Lakini sasa unaona vile hii mambo ya siasa inaweza lete mambo yenye haikukua. Kwa hivyo wale watu wanahitaji kuombewa sana nyinyi wa Kristo. Sio inji. Ombea viongozi wa inji ya Kenya. Ndio wawe na moyo wa kutaka Kenya hii ende mbele. Wakumbuke hii BBI ilianzia wapi? Ilikuwa kwa nini tulikuwa na BBI? Kwa nini tulikuwa na anshe? Kwa sababu tulikuwa na shida. Kwa hivyo tunasema hii BBI ilikuwa inatakiwa kuwa anza ya kuwakutanisha watu wote wa Kenya waishi kama ndugu, waweze kufanya kazi pamoja. Lakini vile sasa inaelekea inagawanya watu kuliko kuunganisha. Hiyo tu ndio naomba wanasiasa tutafakari na tuone, kwa sababu hata mambo ya BBI labda hata yaangaliwe pole pole, wana Kenya waunganishe kwanza kuwa kitu kimoja, alafu baadaye tuone siasa ya 2022. Where we are as Kenya, we are not in a good place. Let's stop lying to each other. We are more divided than we have ever been. The country is tense. There's an animal called BBI moving around, which a lot of people don't understand. Some people are saying it's good, some people don't understand it. Pray for us so that this nation may move forward with peace. We may move forward with a lot of humility. And when you are saying your prayers, members of the clergy, pray especially for us politicians that we... Hii mambo ya BBI, tunataka sisi wote tukue hapo ndani. Tukue na discussion ambaye nasaidia watu wetu. Tunataka maoni ya kila moja wetu iwekwe wapi? Hapo ndani. Tunapopanga ya mikutano za Rift Valley, tutahakikisha kwamba tumeenda kila mahali. Na tunaomba kanisa, kwa hii mambo ya kubadilisha katiba tangu 92 na huko nyuma, kanisa played a very significant role. And we are urging our leaders, please give us direction. Sisi wanasiasa najua wengi wetu hatuko, tunaongea hii leo, kesho tunaongea ile ingine. Lakini najua baba askofu akisema tunataka hii, itakuwa leo, kesho na hata milele atakuwa anasimamia hapo. Ni muhimu wa Kristo, viongozi wa kanisa zote waombee nchi hii. Hii mwaka tunataka maombi zaidi, mwaka ujao tunataka maombi zaidi. Sababu mwaka huu ni ule tunajadiliana mambo mengi, mambo ya kikatiba, ni mwaka pia ambaye wengi wetu kama mimi tunangatuka katika viti. Na ni muhimu tuiendesho katika njia ambaye haitalete uhasama kama ule tuliona mwaka 2007.